GenX Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news. Okay, hii ni GenX Online TV. Nakukumbusha tu kama hauja subscribe na kubonyeza alama ya kengele basi subscribe. Bonyeza alama ya kengele kwa kwanza kupata habari na details nyingi zaidi kutokea hapa ndani ya GenX Online TV. Leo story kubwa ambayo tulikuwa nayo ni mchezo kati ya Husa dhidi ya timu ya Wac Casablanca, mchezo ambao unachezeka majira ya saa 3:30 hivi kwa masaa ya Afrika Mashariki. Wewe pia ni miongoni mwa wadau ambao ni wenye kufuatilia ile kina ubao isi kabisa na kufahamu ni kipi na ni lipi ambalo linakuwa linaendelea. Mimi nakukumbusha tu pitia kwenye YouTube channel yetu hapo, subscribe, like na kucomment ili mradi uweze kufahamu yale mengi ambayo yanaenda kujiri katika mchezo huu hapa. Kitu kikubwa ni kwamba kama haukuwahi kusubscribe katika YouTube channel yetu, basi kuwa ni miongoni mwa watu mwanzoni zaidi wasiopitwa na habari hii hapa ili mradi upate kufahamu. Leo utamuona mchezaji ambaye anafahamika kama Simon Msuva katika mchezo wake wa tatu wa ligi kuu kule nchini Morocco, ligi maarufu zaidi ambayo inafahamika kama Botola Premier League. Na kukumbusha tena na tena usisahau kusubscribe, kubonyeza alama kengele ili mradi uwe wa kwanza kufahamu yale yote ambayo yanakwenda kujiri katika mchezo huu. Naitwa Chiwago kulikuwa mimi there katika Instagram yangu natumia kama cdaljilatizi, utakuwa umetisha yani ile kilo bausi. GenX Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news. Okay, hii ni GenX Online TV. Nakukumbusha tu kama hauja subscribe na kubonyeza alama ya kengele basi subscribe. Bonyeza alama ya kengele kwa kwanza kupata habari na details nyingi zaidi kutokea hapa ndani ya GenX Online TV. Leo story kubwa ambayo tulikuwa nayo ni mchezo kati ya Husa dhidi ya timu ya Wac Casablanca, mchezo ambao unachezeka majira ya saa 3:30 hivi kwa masaa ya Afrika Mashariki. Wewe pia ni miongoni mwa wadau ambao ni wenye kufuatilia ile kina ubao isi kabisa na kufahamu ni kipi na ni lipi ambalo linakuwa linaendelea. Mimi nakukumbusha tu pitia kwenye YouTube channel yetu hapo, subscribe, like na kucomment ili mradi uweze kufahamu yale mengi ambayo yanaenda kujiri katika mchezo huu hapa. Kitu kikubwa ni kwamba kama haukuwahi kusubscribe katika YouTube channel yetu, basi kuwa ni miongoni mwa watu mwanzoni zaidi wasiopitwa na habari hii hapa ili mradi upate kufahamu. Leo utamuona mchezaji ambaye anafahamika kama Simon Msuva katika mchezo wake wa tatu wa ligi kuu kule nchini Morocco, ligi maarufu zaidi ambayo inafahamika kama Botola Premier League. Na kukumbusha tena na tena usisahau kusubscribe, kubonyeza alama ya kengele ili mradi uwe wa kwanza kufahamu yale yote ambayo yanakwenda kujiri katika mchezo huu. Naitwa Chiwago kulikuwa mimi there katika Instagram yangu natumia kama cdaljilatizi, utakuwa umetisha yani ile kilo bausi. GenX Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news. Okay, hii ni GenX Online TV. Nakukumbusha tu kama hauja subscribe na kubonyeza alama ya kengele basi subscribe. Bonyeza alama ya kengele kwa kwanza kupata habari na details nyingi zaidi kutokea hapa ndani ya GenX Online TV. Leo story kubwa ambayo tulikuwa nayo ni mchezo kati ya Husa dhidi ya timu ya Wac Casablanca, mchezo ambao unachezeka majira ya saa 3:30 hivi kwa masaa ya Afrika Mashariki. Wewe pia ni miongoni mwa wadau ambao ni wenye kufuatilia ile kina ubao isi kabisa na kufahamu ni kipi na ni lipi ambalo linakuwa linaendelea. Mimi nakukumbusha tu pitia kwenye YouTube channel yetu hapo, subscribe, like na kucomment ili mradi uweze kufahamu yale mengi ambayo yanaenda kujiri katika mchezo huu hapa. Kitu kikubwa ni kwamba kama haukuwahi kusubscribe katika YouTube channel yetu, basi kuwa ni miongoni mwa watu mwanzoni zaidi wasiopitwa na habari hii hapa ili mradi upate kufahamu. Leo utamuona mchezaji ambaye anafahamika kama Simon Msuva katika mchezo wake wa tatu wa ligi kuu kule nchini Morocco, ligi maarufu zaidi ambayo inafahamika kama Botola Premier League. Na kukumbusha tena na tena usisahau kusubscribe, kubonyeza alama ya kengele ili mradi uwe wa kwanza kufahamu yale yote ambayo yanakwenda kujiri katika mchezo huu. Naitwa Chiwago kulikuwa mimi there
katika Instagram yangu natumia kama cdaljilatizi, utakuwa umetisha yani ile kilo bau si. GenX Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news. Okay, hii ni GenX Online TV. Na kukumbusha tu kama hauja subscribe na kubonyeza alama ya kengele basi subscribe. Bonyeza alama ya kengele kwa kwanza kupata habari na details nyingi zaidi kutokea hapa hapa ndani ya GenX Online TV. Leo story kubwa ambayo tumekuwa nayo ni mchezo kati ya Husa dhidi ya timu ya Wac Casablanca, mchezo ambao unachezeka majira ya saa 3:30 hivi kwa masaa ya Afrika Mashariki. Wewe pia ni miongoni mwa wadau ambao ni wenye kufuatilia ile kinaubao isi kabisa na kufahamu ni kipi na ni lipi ambalo linakuwa linaendelea. Mimi nakukumbusha tu pitia kwenye YouTube channel yetu hapo, subscribe, like na kucomment ili mradi uweze kufahamu yale mengi ambayo yanaenda kujiri katika mchezo huu hapa. Kitu kikubwa ni kwamba kama haukuwahi kusubscribe katika YouTube channel yetu, basi kuwa ni miongoni mwa watu mwanzoni zaidi wasiopitwa na habari hii hapa ili mradi upate kufahamu. Leo utamuona mchezaji ambaye anafahamika kama Simon Msuva katika mchezo wake wa tatu wa ligi kuu kule nchini Morocco, ligi maarufu zaidi ambayo inafahamika kama Botola Premier League. Na kukumbusha tena na tena usisahau kusubscribe, kubonyeza alama kengele ili mradi uwe wa kwanza kufahamu yale yote ambayo yanakwenda kujiri katika mchezo huu. Naitwa Chiwago kulikoma mimi there katika Instagram yangu natumia kama cdaljilatizi, utakuwa umetisha yani ile kilo bau si. GenX Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news. Okay, hii ni GenX Online TV. Na kukumbusha tu kama hauja subscribe na kubonyeza alama ya kengele basi subscribe. Bonyeza alama ya kengele kwa kwanza kupata habari na details nyingi zaidi kutokea hapa hapa ndani ya GenX Online TV. Leo story kubwa ambayo tumekuwa nayo ni mchezo kati ya Husa dhidi ya timu ya Wac Casablanca, mchezo ambao unachezeka majira ya saa 3:30 hivi kwa masaa ya Afrika Mashariki. Wewe pia ni miongoni mwa wadau ambao ni wenye kufuatilia ile kinaubao isi kabisa na kufahamu ni kipi na ni lipi ambalo linakuwa linaendelea. Mimi nakukumbusha tu pitia kwenye YouTube channel yetu hapo, subscribe, like na kucomment ili mradi uweze kufahamu yale mengi ambayo yanaenda kujiri katika mchezo huu hapa. Kitu kikubwa ni kwamba kama haukuwahi kusubscribe katika YouTube channel yetu, basi kuwa ni miongoni mwa watu mwanzoni zaidi wasiopitwa na habari hii hapa ili mradi upate kufahamu. Leo utamuona mchezaji ambaye anafahamika kama Simon Msuva katika mchezo wake wa tatu wa ligi kuu kule nchini Morocco, ligi maarufu zaidi ambayo inafahamika kama Botola Premier League. Na kukumbusha tena na tena usisahau kusubscribe, kubonyeza alama ya kengele ili mradi uwe wa kwanza kufahamu yale yote ambayo yanakwenda kujiri katika mchezo huu. Naitwa Chiwago kulikoma mimi there katika Instagram yangu natumia kama cdaljilatizi, utakuwa umetisha yani ile kilo bau.